Maandiko yanasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hebu sema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Hello? Achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mstari wa pili, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Hebu sema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Hello? Kwa hiyo kwa Bwana kuna upendeleo lakini pia kuna hukumu. Ila wewe unachagua upate hukumu au upate upendeleo. Hello? Lakini mtu mwema atapata upendeleo. Watu wengi wanafikiri kwamba upendeleo ni paka uwekewe mikono, uombewe, niombewe kibali na upendeleo. Bwana nipe kibali na upendeleo. Hapana, ni maisha yako, ni moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hebu sema moyo wangu unahusu upendeleo wa Mungu. Kwa hiyo kupendelewa na Mungu ni about you, ni kuhusiana na wewe. Sasa maandiko yanasema mtu mwema atapata upendeleo. Bwana asifiwe sana. Unataka upendeleo kwa Mungu? Kuwa mwema. Mwambie jirani yako, kama unataka upendeleo, uwe mtu mwema. Na uwe mwema, so mwema wa machoni pa wema wa machoni pa watu. Sio wema wa machoni pa watu. Wakati moyo wako sivyo ulivyo. Huu ni wema ambao unaanzia kwa Mungu. Unampendeza Mungu. Kwa maana Mungu yeye anaona moyo wako. Sisi wanadamu tunaweza tukaigiza na fake zimekuwa nyingi sana. Watu wanaweza ka fake tu. Akakutabasamia kumbe hakuna lolote. Tabasamu mtu mama mmoja alikuwa anasema matabasamu la mbwa eti au la mamba. Mbwa sasa ukiona anatabasamu kumbe hapo ana hasira kina amekenua ameachia meno. Bwana asifiwe sana. Acha, mwambie jirani yako acha hayo. Bwana asifiwe sana. Ili tupate upendeleo. Upendeleo ni kila kitu. Manake, kama wapo wengi wanaomba Mungu, Mungu anapokuja kusikiliza, anaweka. Akianza na wewe manake ameanza kukupendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unajua maana kupendelea? Kama wote wanagaiwa baadaye wanaongezewa. Si ndio? Ndio inakuwa hivyo. Kama itakuwa basi anachaguliwa yeye wa kwanza. Wote mtapewa lakini basi huyu awe wa kwanza. Anasikilizwa zaidi. Yaani hiyo ni upendeleo tu. Sasa maandiko hayajasema katika nini lakini amesema atapata upendeleo kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama ni namna hii basi kila mmoja ana nafasi ya kuweza kupata upendeleo kwa Bwana. Si kuwa mwema tu. Sasa wewe kwa nini unataka kuwa mwema? Bwana asifiwe sana. Kuwa mwema. Na kuwa mwema ni mwema tu. Ni nini ni hivyo? Kama mzee mmoja alisema ni hivyo hivyo. Wakasema nyie kama mtoaji sadaka kuwalisha wachungaji basi mnataka mtafasiriwe nini? Kwa mapana zaidi anasema ni hivyo, ndio hivyo. Basi kuwa mwema ndio hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuwa mwema tu katika kila jambo, kuwa mwema, kuwa mwema. Haleluya. Mwema maana yake ni kuwa na moyo mzuri. Usio na hila, usio na usio na chuki, usio na fitina, usio na chochote ambacho hakipendezi. Bwana asifiwe sana. Kama unamtazama mtu, mtazame kwa wema. Haleluya. Unaweza kaamua kumtazama mtu kwa mabaya, akiongea inakukwaza, akifanya hiki na hiki, yani ukaamua hivyo tu ukajenga hisia na ukawa unatazama watu kwa mambo mabaya. Lakini hebu tazama kwa wema. Maandiko yanasema ikiwapo wema wowote, ikiwapo jambo lolote, tafakari hayo. Inaweza kaa tuna mambo mengi, una makosa mengi, lakini mtu mwema anaweza akasema lakini pamoja na yote, lakini pia anakajema kaka moja pia anako. Bwana asifiwe sana. Unasema haya matatizo sio yanatoka wapi kwa huyu? Yashindwe kwa jina la Yesu, kwa sababu huyu mtu ni mwema, aliwahi kufanya pia kitu fulani. Haleluya. Muda wangu umeisha. Kwa hiyo ni hayo machache. Kila pendaye mafundisho upenda maarifa. Unajuaje kama unapenda maarifa? Ni kama unapenda mafundisho. Kama upendi mafundisho, upendi maarifa. Na kama upendi maarifa ni manake ni nini? Utaangamia. Hiyo simple.
Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana kama uyapendi, huwezi kuyapokea, huwezi kuyasikiliza, huwezi kuyatafuta. Maana yake utayakosa. Na kama ukiyakosa, Mungu afanye chochote juu yako. Kwa nini? Kwa sababu anasema watu wangu, unaweza kuwa ni wa Mungu, lakini Mungu amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa namna ya kujiokoa kutoka katika maangamizi, Mungu anatoa maarifa. Ukiyakosa umeangamia. Kama kuna shida inakubana, kuna mambo hayajakaa sawa, yanaweza akakuangamiza, yakakuchanganya, yakakukonfuse, yakakuvuruga. Lakini ukitafuta maarifa utatoka katika maangamizi hayo. Bwana asifiwe sana. Na maarifa hayo yanatoka kwa Mungu kwa njia ya mafundisho. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu anapoleta mafundisho, analeta maarifa ya kukutoa katika shida yako. Ndio maana anasema hulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa. Kwa hiyo anawatoa watu katika shida na kuwaokoa katika maangamizi kwa njia ya neno ambayo linaletwa kwa njia ya mafundisho na maonyo. Kama anavyosema maandiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na hayo nguzo ya siku kwa niaba ya my wife.